Yaani mdo wote nakutafuta kumbe uko nyuma. Sasa kile tukuuliza ni nini? Mbona zamani mimi kwenda kukutoroka? Wewe. Yaani wewe hapa ulipo ni mgeni. Hujui mbele, hujui nyuma. Sasa kilicho kufanya wewe utoke uende wapi? Kwenye hili jiji wewe uende wapi? Mimi nataka kwenda kwenye miaka 10 ya Diamond Platinum Kigoma. Lakini brother mimi nimefeli brother. Dereva kanifelisha. Mimi baza napiga pale posta. Naona ndo treni inaondoka. Sasa mimi najaribu kukimbia ile treni kila nitaka kushika behewa brother. Ule dereva anakimbiza mwendo. Kila nitaka kushika behewa, dereva anakimbiza mwendo mwisho wa siku mpaka kadondoka treni kaniacha. Ndio muda wote mimi nakutafuta kumbe ulikuwa huko, si ndio? Ndio umerudisha nguru chozo zako hapa, si ndio? Sasa mimi unaniona hapa nilivyo. Nimetoka hapa mapema. Nilikuwa nimeenda kukata tiketi ya ndege. Hizi yako na ya kwangu mimi. Twende pamoja. Kigoma? Kweli brother. Kwa ujinga ule ufanye. Safari nimeahirisha. Kurare. Safi sana brother. Kurare. Hakuna safari hapo. Moti moti. Sasa kwa taarifa yako, safari ipo na haijaahirishwa. Wewe kurare. Jiandae, safari ipo. Sawa. Kwa mwewe. Lazima twende kwa Mondi. Safi sana. Nitakupiga rozi. Nitakuroga wewe. Hivi unajua sana uchawi, si ndio? Nitakupiga panga. Kwa taarifa yako, tunaondoka na uchawi wa kizungu. Kuanzia Dar es Salaam hapa mpaka Kigoma kwa mwewe juu. Na itoboa pacha hilo ndege amwendi.